Kwa nini tunafanya injili? Sawa? Kwa nini tunafanya mikutano ya injili? Sababu tuna programu ya kwenda village par village, kijiji kwa kijiji, na tumeanza kwenye kijiji cha Katanga. Sawa? Tumekuwa pale Katanga, tukafanya injili pale Katanga. Siku moja akaamini mtu huyu mmoja. Tukashukuru Mungu kwa kuona mtu mmoja ameamini. Lakini sasa lazima tuwaonyeshe Wakristo, sawa, kwa nini tunafanya mikutano ya injili. Kwa nini injili ni muhimu sana, na si kila injili lakini ni injili ya hili neno lililofunuliwa, ni injili ya ujumbe wa wakati, ni injili ya ujumbe wa saa, ni injili ya neno hili. Kwa nini tunafanya injili? Kwanza nianze na kuwaonyesha watazamaji ya kwamba ni kama hii wiki nzima hatukuonyesha mikutano ya injili, sawa? Kwa nini wiki mzima hii tulikuwa kama tumesimama? Ni kwa sababu tulipata msiba. Tulipata msiba, ndugu yetu mpendwa ambaye anaitwa kwa jina la Asindi Lulacha alituacha hapa kwetu Baraka, alifariki. Kwa hiyo tukatoka kule tulipokuwa kwenye mkutano wa injili, tukarudi hapa nyumbani kwa ajili ya mazishi, sawa? Na tulifanya mazishi. Ilikuwa ni ibada za kipekee, sababu siku ile ya maombolezi Mungu alisaidia watu 7 wakaamini neno. Watu ngapi? 7 kuhubiri na watu 7 kuamini. Kwetu ni jambo kubwa sana, na tukawabatiza siku hiyo hiyo, na mpaka leo wote ni waaminio, ni ndugu na dada. Kwa hiyo msiba wa mpendwa umekuwa kitu kizuri kwetu, sababu amekufa yeye, lakini watu 7 wameamini neno siku ya msiba wake. Nimefurahi sana. Yaani mwenyewe nilipokuwa ninahubiri pale nikasema somo langu lilikuwaje? Somo langu lilikuwa matendo yako yataambatana na wewe. Hiyo ndo nilikuwa ninahubiri, matendo yako yataambatana na wewe. Kwa hiyo sasa ni katika kuhubiri nikaanza kuonyesha watu ya kwamba mengine yote tutayaacha duniani. Iwe ni nyumba tutaziacha, magari tutayaacha, nguo tutaacha, miili hii ya udongo tutaacha lakini kuna kitu ambacho hutaacha, matendo yako hautayaacha, yatafuatana na wewe. Unasikia Jonathan? Kwa hiyo kama unaiba, ujue kule kuiba kutafuatana na wewe. Kama unatukanana, ujue kule kutukanana kutafuatana na wewe. Unatendea watu mabaya, ule ubaya utafuatana na wewe. Unatendea watu mazuri, ule uzuri utafuatana na wewe. Kwa hiyo ishi unavyoishi, lakini ujue siku moja utajibu kwa matendo unayoyafanya. Nikawa ninaonyesha watu ya kwamba hakuna mwanadamu aliye huru chini ya jua. Sote kuna kamera za kiroho ambazo zinatuchunguza 24 hours. Kwa hiyo usifanye jambo ukaende kuzini ukasema ya kwamba tuko tu sisi wawili. Hapana, kuna mtu anawaona. Nyinyi zini tu, lakini mjue kuna mtu anawaona, na si eti mtu anawaona tu, anarekodi. Na si eti anarekodi tu ule uzinzi, anarekodi kila kitu mnachokifanya, na si kila kitu, hata mawazo mabaya huyo mtu anarekodi. Na haya yote yatakusanywa siku ya hukumu. Utajibu kuhusu hayo mambo, utajibu. Tunahubiri neno, unakataa kuamini, utajibu. Siku inakuja utajibu. Matendo yako hayatakuacha, yatafuatana na wewe. Kwa hiyo sasa nikawa ninasoma, kwanza karatasi yenyewe niliyoandalia neno ndio hii hapa na ninaiona. Kwa hiyo sasa matendo yako yatafuatana na wewe. Nikasoma Warumi 2:6, nikasoma Mathayo 16:27, Ufunuo 14:13, nikasoma Warumi 14:12, Waebrania 4:12. Kwa hiyo nikawa ninaonyesha watu ya kwamba nikasoma Ufunuo 22:12, nikasoma Korinto wa pili 5:10, nikasoma Petro wa kwanza 1:17. Mwisho nikauliza watu wangapi wanataka wavute matendo yao mabaya kwa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wao, sababu Yesu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kusamea dhambi, na Yesu anaposamea anasamea kabisa, na ile dhambi inaondoka na haitahesabiwa tena juu yako, na unakuwa safi. Na huyo Yesu yupo, sababu ni yeye yule jana leo hata milele. Hata leo bado anasamea, hata leo bado anafanya nini?
anasamea. Kwa hiyo anaweza akaoshe matendo yako yote mabaya na kuanza leo ukaanze maisha mapya na mazuri yakafuatana na wewe. Sababu Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana naam tangu sasa, maana matendo yao yatafuatana nao. Wangapi wako tayari kumfuata Yesu? Wangapi wako tayari kumkubali Yesu? Wangapi wako tayari kuacha matendo yao mabaya? Wangapi? Watu wakapandisha kidole. Nikaona kwanza wawili wanapandisha vidole. Nikasema, "Oh haleluya, mpigia Yesu makofi mazuri sana." Watu wakapiga makofi. Nikamwambia, "Nyinyi ambao mmekubali kumfuata Yesu njoni. Mko tayari kubatizwa?" "Ndio, tuko tayari kubatizwa." Wengine wako wapi? Nikaona wengine wawili wanapandisha. Nikasema, "Na nyinyi njoni hapa." Wengine wako wapi? Nikaona wengine nikashangaa, mpaka mwenyewe nikashangaa. Nikasema jamani, huu msiba umeleta watu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo maana hatukuwepo katika safari zetu za Injili katika siku zote hizi. Ni kwa sababu tulikuwa na msiba, mpendwa aliyetuacha, na msiba sasa umemalizika. Nafikiri kesho Jumapili tunarudi tena katika shamba la Injili. Leo tunakusanyikia hapa. Jana tulikusanyikia hapa kwetu. Leo tena tutakusanyikia hapa kwetu, ila kesho Jumapili tutaenda wapi? Katanga. Tutaenda Katanga na kusanyiko letu la Katanga, sababu kila mahali tunakokwenda tuna kusanyiko, tuna kanisa letu pale. Sisi tunaitaka kusanyiko au kanisa, it is still good. Kila mahali tunakokwenda tuna kanisa letu pale. Kwa hiyo ninapofika pale pamoja na kikosi changu, lile kanisa linatujoin na tunaanza Injili. Kwa hiyo kesho tutakuwa Katanga. Tutafanya ibada la ndani Katanga na ibada la nje pia. Naamini pia kuna watu ambao watakuja kumkubali Yesu. Na huu mkutano wa Injili tumejiwekea malengo ya kufika katika kila kijiji, kufika katika kila kata na kumfikia kila mtu. Hayo ndiyo malengo ambayo tumejiwekea katika mkutano huu wa Injili. Amen. Na hayo malengo lazima tuyafikie ili kwamba watu wajue habari za Yesu Kristo. Na nilikuwa nasema kwamba leo tunaongea kwa nini tunahubiri Injili. Si ndio hivyo? Kwa nini kuhubiri Injili ni jukumu muhimu sana kwetu sote. Na kila mtu lazima ajue ya kwamba ni jukumu lake kutangaza habari za Yesu. Ni jukumu lake kushuhudia wengine habari za Yesu. Jambo la kwanza ni kwamba ni agizo la Yesu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20, tupasome. Subiri tusome hapo. Mathayo 28, Matthew 28, kuanza mstari wake wa 19. Huyu ni Yesu akiongea na wanafunzi wake, akawaambia hivi, basi naanza 19, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Kwa hiyo hili ni agizo la Yesu Kristo. Tunaelewana vizuri? Kuhubiri Injili, kuhubiria watu neno, ndo agizo ambalo Yesu alitupa. Ukifuata vizuri, agizo ni 3 kubwa muhimu ambazo Yesu ameachia kanisa. Yesu hakutuachia agizo la kujenga makanisa, hakutuachia agizo la kujenga mashule, hakutuachia agizo la kufanya hiki na kile, lakini miongoni mwa agizo 3 kubwa, unapita hapa hivi adazawa, lakini miongoni mwa agizo 3 kubwa alizotuachia Yesu ni pamoja na kuhubiri Injili. Kwa hiyo unapokuwa katika kazi ya Injili, uko katika mapenzi kamilifu ya Mungu, na Mungu anataka sana watu wanaohubiri Injili. Huyu atatoka nje, wewe utatoka nje. Mungu anataka sana watu wanaofanya nini? Wanaohubiri Injili. Kwa hiyo nataka kutumia mwanya huu kuambia watu ya kwamba kuhubiri Injili ni agizo la Yesu Kristo. Ni Yesu ametutuma kufanya hivyo, kwamba twende kila kona, twende kila sehemu, twende kila mahali, tutangazie watu habari njema, tuambie watu habari njema. Na habari njema ni hipi? Ndo hii Injili ambayo tunahubiria watu. Kwa hiyo kwa nini tunahubiri Injili? Jambo la kwanza ni kwamba ni agizo la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba watu wote
wana haja ya wokovu. Ukisoma kitabu cha Warumi 3:23 inaonyesha ya kwamba sote ni watenda dhambi, na kwa sababu sote ni watenda dhambi tuna haja ya kuokolewa, tuna haja ya wokovu mkamilifu. Sasa huo wokovu mkamilifu tutaupataje injili isipohubiriwa? Subiri nisome hapo haraka haraka katika kitabu cha Warumi. Nasoma katika kitabu cha Warumi sura yake ya 3, Warumi sura yake ya 3 na mstari wa 23. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sote kama wanadamu tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sote wanadamu tuna haja ya wokovu. Sasa watu wataokolewaje injili isipohubiriwa? Ndio sababu sasa watu wasife huko mitaani, watu wasife vijijini, watu wasife kwa kutusikia neno. Lazima kuwafuata huko waliko. Yesu hakusubiri watu wamfuate tu, lakini Yesu pia alifuata watu. Ndiyo, watu walimfuata Yesu, lakini pia Yesu alifuata nani? Alifuata watu mahali walipokuwa ili kuwabebea injili ya kweli. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Wakristo kuwafuata watu mahali waliko, kuwafuata wale ambao hawajaamini ili kuwatangazia habari za Yesu Kristo. Ndio maana hatuwezi kosa kuhubiri injili. Hatuwezi baki tu kanisani kila mwaka, hatuwezi baki tu kanisani kila siku. Hapana, lazima tutoke nje pia. Lazima twende tuhubirie watu wengine habari za Yesu Kristo walioko nje ambao hawajaamini. Kuna wengine hata hawajasikia habari za Yesu. Kuna wengine hata walielezwa vibaya, walifundishwa vibaya habari za Yesu. So it's our responsibility to go outside, to preach those people, to speak to them about Jesus Christ. Na jambo ni kwamba imani huja kwa kusikia, ndio gisi maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 10:17 kwamba imani huja kwa kusikia. Kusikia kutokanako na nini? Na neno la Mungu. Sasa wale watu wasipohubiriwa, maana yake hawatasikia, na wasiposikia, yani hawatakuwa na imani. Kwa hiyo ili kwamba wale watu waamini, lazima wasikie. Na sasa watasikiaje kusipokuwa na mhubiri? Mnaona sasa huko kama ni jukumu kubwa sana la kila Mkristo kutoka nje kwenda anawaambia watu habari za Yesu Kristo. Ndio maana hatupashi kulala. Ndio maana lazima tuwe shamba. Ndio maana lazima tuwe jasho. Tukienda tunahubiri neno. Amen. Lazima tutoke nje, lazima twende tunahubiri, lazima tutangazie watu injili ili kwamba watu wasikie neno. Si mnasikia vizuri hapa? Mungu anapenda watu wote. Hakuna mtu ambaye hapendwi na Mungu. Mungu gisi anavyopenda huyu Jonathan ni sawasawa gisi anapenda mlevi kwenye bar tu. Ile bar inaitwaje kule juu? Bar tupendane. Yaani gisi Mungu anapenda Jonathan hapa, ndio gisi Mungu anapenda mtu mwenye kuwa kwenye ile bar tupendane. Mungu anapenda watu wote sawasawa. Hakuna anayependwa zaidi kuliko mwingine. Tofauti tu ni namna kila mtu anavyojitolea kwa Mungu, na ndio namna kila mtu anavyomkaribia Mungu. Lakini Mungu kama Mungu, upendo wake sote anatupenda sawasawa, na Mungu hataki mtu yeyote aangamie. Mnapata vizuri hapo? Mungu hataki mtu yeyote aende pabaya. Mungu hataki mtu yeyote aende kuzimu. Mungu anataka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote wapate neema na rehema yake. Mungu anataka watu wote wamjue yeye. Mungu anataka watu wote waje katika ufalme wake. Sasa watu wote watakujaje katika ufalme wake wasipokuwepo wahubiri? Ndio sababu tunahubiri. Na jambo kubwa muhimu ni kwamba ulimwengu sasa umo katika giza. Ulimwengu umo katika shida kubwa. Ulimwengu unajaa upotovu kila mahali. Nabii anasema kila mahali ni dhambi na kuasi. Kila mahali ni shida na tabu. Kila mahali ni shida na magumu na matatizo. Kwa hiyo ni jukumu la Wakristo kuhubiri. Ni jukumu letu kutoa watu katika dunia hii. Makimbilio pekee ni wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Makimbilio ni wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine ambapo utaweza kukimbilia isipokuwa kukimbia kwa nani? Kwa Yesu. Katika hii dunia ambayo imeharibika, hii dunia yenye kujaa dhambi na kuasi, hii dunia yenye kujaa vita kila kona. Si mmesikia vita vya huko Ulayani? Huko Ulayani sasa hivi kuna vita. Ni vita vya Umarekani na Israeli wakipiga Irani. Wanapigana, ni mabomu wanarushiana. Watu hawalali huko. Watu wako katika shida. Watu wako katika tabu. Ulayani kuko vita. Na sio tu huko Ulayani.
Afrika pia kuko vita. Si mnaviona hapa tuko katika vita? Aha, sio Kongo tu katika vita. Somalia pia kuko vita. Sio Somalia tu. Yaani almost kila sehemu hali ni ngumu. Dunia inazidi kuharibika. Watu wako katika shida. Watu wako katika tabu. Na tabu nyingine kubwa ni kwamba shetani pia ametuma wahubiri wake ili kuja kuharibu injili. Mimi tangu niwe mimi nilikuwa sijawahi kusikia mhubiri anatetea shetani. Nimemsikia mara ya kwanza humu mwangu nyumbani. Mtu anatetea shetani, anasema kwamba shetani ni rafiki wa wanadamu, wanadamu wasikue wanasema kwamba shetani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia mtu anajiita mhubiri na anatetea shetani. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, nilikuwa sijawahi kuona. Ina maana shetani pia ametuma wahubiri wake ili kuja kuharibu injili. Shetani pia ametuma watu wake ili waje walete injili ya uongo. Mtu anahubiri injili ya utakatifu, lakini anashinda anavaa kaptura na sengle, ananyanyua vyuma. Lakini hata hivyo anahubiri nini? Injili ya nini? Ya utakatifu. Anasema eti utakatifu. Sasa utakatifu gani na unashinda kwenye kaptura unanyanyua vyuma kila siku? Sio siku moja, sio siku mbili. And then unasema kwamba unahubiri utakatifu. Huu ni utakatifu gani? Sununa mambo asema hapana, utakatifu Mungu hajali mwili. Nikasema injili ya shetani. Kwa hiyo shetani analeta watu wake pia ili kuja kuharibu nini? Injili. Huko ndiko kuharibika kukubwa kwa dunia. Sababu shetani anapofika kwenye hatua ya kuharibu pia injili, yaani anaharibu pakubwa mno, yaani anaharibu dunia yaani huo ndio uharibifu wa hali ya juu. Ndio maana lazima kanisa liamke, ndio maana lazima watu waamke, watoke nje. Tusibaki tu sote makanisani jamani, we have to go outside. Lazima twende tuhubiri, tuambie watu kwamba shetani ametuma majangiri, watu wakuja kuharibu injili. Shetani ametuma mazombi zake, na wanajifanya wa kiroho sana, na wanajifanya wanajua Mungu, kumbe ni mapepo kutoka kuzimu. Alafu kwa nje unaona mtu anafanana Mkristo kwa nje lakini anapoanza kuongea sasa, mwanzo anaongea vizuri, kila kule mwisho kule mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu ambayo ulikuja wahi kusikia mtu anatetea shetani. Unawezaje kutetea shetani wewe Mkristo? Shetani si ndio adui wa Wakristo? Kwa hiyo hao wote ni maagenti wa shetani. Hao wote ni maagenti kutoka kuzimu. Ni watu wametumwa na kuzimu, na si hapa Baraka tu. Hao watu wametumwa na kuzimu kote duniani. Kuna watu wamenipigia masimu kuniambia, mchungaji, usifikiria watu wako hapo tu. Hao watu wametumwa kote duniani, na kila kona wametumwa. Wametumwa hapo kwako sababu wanajua wewe pia unahubiri injili ya kweli. Ndio maana wametumwa hapo ili kuja kuharibu. Lakini pia huku Kenya tunao, Tanzania tunao, Ulaya tunao. Mpaka wakanitumia mavideo. Watu wakanitumia video jinsi watu wanavyohubiri hii injili ya uongo huko Ulaya. Injili ya kumtetea shetani, injili ya kusema ya kwamba eti sisi wote tuko wanawake, hakunaga mwanaume, injili ya kuinua tu mwanamke. Nikasema la, dunia imeharibika, lazima watu watoke nje. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umo katika giza, ulimwengu umeharibika, ulimwengu uko katika shida. Kwa hiyo lazima tutoke nje, na hii injili tunayohubiri sisi, lazima watu wajue malengo na shabaha tulionayo. Ni muhimu sana. Injili ina shabaha 4 kubwa. Niko najibu swali, kwa nini tunahubiri injili? Injili ina shabaha 4 kubwa. Hizi 4. Shabaha ya kwanza ya injili, au lengo la kwanza la injili, ni kuleta watu kwa Yesu. Lengo kuu ni watu wapate wokovu wa kweli kwa kumpokea Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili. Sio kujiunga na kanisa. Ni kurejeshwa au kurejesha nafsi zilizopotea zimpokee Yesu Kristo. Hilo ndo lengo namba 1 la injili, kuleta watu kwa Yesu. Sio kufanya watu wajiunge na kanisa, hapana, lakini kurejesha uhusiano bora kati ya Yesu na mwanadamu. Yaani kutoa watu katika giza na kuwarudisha kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndo lengo namba 1 ya injili. Ndo maana tunahubiri injili. Lengo namba 1 ya injili ni uponyaji wa kiroho, si uponyaji wa kimwili. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri?
Aha. Lengo namba 2 ya injili, amen, ni kuamsha kanisa. It's a revival. Kuamsha nini? Kanisa lililokuwa limelala. Sababu kwa mfano tunapoenda Katanga pale kuna kusanyiko. Mimi nawapigia simu nawaambia jamani, tutakuwa hapo Katanga kesho. Tuko na mkutano wa injili. Napigia mchungaji, si hivyo Mchungaji wa pale anaitwa Elebe Saidi. Kwa mimi nampigia tu mchungaji Elebiki. Namwambia mchungaji, tutakuwa hapo Katanga kesho Jumapili na tuna mkutano wa injili. Naye anaambia sasa kanisa, jamani wazee wetu kutoka Baraka watakuwa hapa kesho na mkutano wa injili. Kwa hiyo kanisa lote tunaenda kwenye mkutano wa injili. Kwa hiyo tunachangia pia kuamsha nini lile kanisa la Katanga. Kanisa la Katanga pia linafanya nini? Linaamka, linapata pia msisimko wa kiroho. Linasema wow, Mungu yuko pamoja nasi. Mungu anatenda makuu yake. Kwa hiyo lengo la 2 la injili ni kuamsha kanisa. Lengo la 3 ni ushirika kati ya makanisa. Sisi tunatoka Baraka, si ndivyo Tunaenda wapi? Katanga. Kunakuwa kama vile ushirika kati ya kusanyiko letu la Baraka na kusanyiko la wapi? La Katanga. Tunaonyesha kama umoja fulani hivi. Tunaonyesha kama tuko pamoja katika kulitangaza neno, kama tuko pamoja katika kuliendea neno. So unaona, ndo lengo la 2 la injili. Ndo lengo la 3. Lengo la 4 sasa la injili ndo kuombea wagonjwa. Lengo la 4 la injili ni kufanya nini? Kuombea wagonjwa. Kwa hiyo kuombea wagonjwa sio namba 1, hapana. Huwezi ukaweke mkutano wa injili kwa sababu tu ya kuombea wagonjwa. Kwa hiyo hao wanaoweka mikutano ya injili kwa mantiki tu ya kuombea wagonjwa, night of miracle, I don't know this, you will be healed. Hapana, lengo kubwa la injili kwanza ni kuleta watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Lengo la mwisho la injili ndio kuombea wagonjwa. Ndio maana sisi katika mikutano yetu ya injili kuombea wagonjwa ndio ya mwisho. Lakini ya kwanza ni kuita watu waje waamini Yesu. Unaona huko Na tunashukuru Mungu, katika mwanzo tu tulipoanza mtu mmoja akaja akaamini Yesu pale Katanga. Nikasema sifa kwa Yesu Kristo. Na hata mtu asipoamini saa ile kile kitendo tu cha kutoa neno, wale watu wanasikia neno, lile neno linabaki ndani yao. Neno ni kama vile mbegu, litaota na litaendelea kufanya kazi ndani yao. Kwa hiyo hata mtu asipoamini dakika ile saa ile, lakini ipo siku tu atakuja kuamini, na asipoamini lile neno litamhukumu. Yaani lile neno litageuka kama vile hukumu kwake. Kwa nini? Kwa sababu hakuamini na alisikia. Ndio maana lazima watu wajue kutoka nje, lazima watu wahubiri neno, lazima kuhubiri wengine. Mahali pengine nabii anasema ya kwamba usisikie injili mara 2 wakati mwingine hajasikia. Injili ni kama vile chakula, usile mara 2 wakati mwingine ana njaa. Lazima tuwabebee watu wengine. Semeni amen. Changamoto tulizo nazo ni zipi katika injili? Changamoto ya kwanza tulio nayo sisi ni speaker. Bafu. Tunakosa speaker. Kwa hiyo watoto wa baba wote wanaotusikiliza kupitia hii channel yangu, nataka niwafikishie huo ujumbe kwamba tunakosa speaker. Tunahitaji speaker nzuri kwa ajili ya injili. Mchungaji Obedi alinionyesha speaker walizo nazo. Yani nikakubali sana. Tu speaker tudogo lakini tuna sauti, tunalia, tunatoa sauti mpaka unashangaa. Na hapa tuna speaker pia. Hapa Baraka pia kuna speaker, ila zinanunua speaker moja $250. Speaker hii moja, zile za injili zile nzuri, moja $250. Kwa hiyo sisi hatuhitaji speaker nyingi. Sisi tunahitaji tu speaker 3. Ngapi? 3. Yaani 250, 250, 250 mara 3. Kama kuna mtu yoyote ambaye Mungu atagusa anatupa hizi, atakuwa amefanya kazi kubwa sana. Ili tuhubiri nini? Injili. Tukipata hizi speaker 3, alafu tunanunua na mic na kamixer kadogo, sola tunayo tayari, battery tunayo, sababu hizi speaker tutatumia moto wa inverter, yani kubadilisha. Kwa hiyo tayari hapo tuna moto tunao. Tunachokosa sasa hivi sasa ni speaker. Yaani tupate hizo speaker 3. Tunaziweka speaker 3 na miguu yake. Miguu nimesikia eti ni $50 mguu mmoja. Ile miguu ya kuweka sound, zile speaker za kuweka kwenye miguu juu, zile za injili zile.
Hatutaki zile za kanisani. Tunataka kuwe speaker zingine special kwa ajili ya nini? Ya injili. Tunataka bafe zingine special kwa ajili ya injili, na zikiwa 3 hizi zitatosha kwa injili yetu sisi, zitatosha. Na huu mpangilio wa injili ni mpangilio endelevu, ni mpangilio ambao bado unaendelea. Kwa hiyo sio wiki moja tu, mwezi moja, sababu tunaanza Katanga. Katanga tunaweza tukafike pale Malinde, tunatoka Malinde Sebele tunarudi tena mpaka Mwandiga. Mwandiga tunakuja Baraka tunaenda wapi? Kalunja tunaenda mpaka Lweba. Unaona huko na popote ambapo hapana kusanyiko tutaanza tunafungua kusanyiko moja kwa moja. Sawa. Tukimaliza hapa center hapa, sababu ni kama vile bado tuko hapa center. Alafu sasa tunaanza kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni mpango endelevu. Ni mpango endelevu wa hii kazi ya injili ambayo tuko nayo. Kwa hiyo watoto wa baba, popote mlipo, tunahitaji support yenu, haswa upande wa speaker. Kuhusu transport tunajishughulikia wenyewe. Sawa, tunaenda na pikipiki zetu, tunaweka vitu kwenye mapikipiki. Hatuna gari, hata kama hatuna gari, lakini we will preach. Hata kama hatuna gari, tutahubiri na pikipiki zetu. Sawa. Kwa hiyo kuhusu masuala ya transport tutajishughulikia na pikipiki zetu. Kuhusu masuala sijui ni, ila sisi tunachohitaji tu ni speaker basi. Yaani tupate speaker 3 za dola 250. Speaker hizi 3 washungwe injili. Yaani tutagonga injili mpaka watu watasikia. Kwa mfano hivi Baraka jinsi ilivyokuwa, tunaweza tukafanya hata mwezi tuko hapa Baraka. Tuko pale. Imagine hivi tumeshaanza injili. Na tangu tuanze, yaani hivi sasa ni watu 8. Watu ngapi wameshaamini? Tuseme watu 8 ambao wameshaamini. Kwa hiyo hii injili yetu, huu mpango wetu wa injili utaleta matunda mengi sana. Na mtu mmoja akiamini, akija kwa Yesu, thawabu sio kwetu sisi tu tuliohubiri, lakini pia ni kwa yeye pia aliyechangia kuleta speaker. Unaona hapo? Na wale pia wanaotoa misaada kwa wajane na wayatima, ndio muda mzuri huu. Sisi tunawakaribisha. Leteni misaada yenu. Kwanza nitumie mwanya huu kuwashukuru wote wanaotoa misaada. Jamani, tunashukuru sana. Misaada yenu inafika na tunaifikisha kwa uaminifu mkubwa. Hatuli chochote. Amen. Hatuli chochote. Tunahakikisha kila senti inafikia wajane na mayatima. Na sasa tungetaka mlete vingi katika wakati huu wa injili, ili kwamba tunahubiri na tunatoa misaada. Kwa sababu gani? Hata hawa wajane na mayatima wenyewe, msaada mkubwa sio tu vile vitu mnavyowapatia, lakini pia msaada mkubwa ni neno la Mungu, si ndio hivyo? Sababu gani? Hata umpe vile vitu, usipompa neno, akifa akienda kuzimu, ulifanya kazi bure. Lakini unapompa vile vitu, unampa na neno pia, ni msaada maradufu, kwa sababu neno lile litaponyesha nafsi yake na vile vitu vitaponyesha mwili wake. Ndio maana tunaalika pia watu watoa misaada. Kuna watu tayari wengi sana wameshatupa hiyo ahadi kwamba wataleta misaada. Bwana wabariki. Tunahitaji pia kamera. Kuna mtu pia linaidia kwamba atatununulia kamera, lakini hajanunua mpaka sasa. Huyu sasa ni wa pili anaahidi kwamba baba analeta, lakini pia hajaleta. Kwa hiyo tunahitaji pia kamera, ili kwamba mikutano yetu iwe inaruka live. Tunashinda kuruka live na simu, lakini tukiwa na kamera tutakuwa tunaruka live. Amen. Na tukimaliza mikutano, tukirudi kanisani pia tutakuwa tena tunaruka kanisani live. Kwa hiyo jamani, tunahitaji kamera katika hii mikutano tulionayo, na hiyo kamera itasaidia pia hata watu wengine kupata injili kupitia mitandao ya kijamii. Asanteni sana watoto wa baba. Bwana wabariki. Nafikiri nimeongea karibia yote niliyoyaandaa kuyazungumza katika video hii fupi kwa ajili ya kuwaonyesha kwa nini tuhubiri injili. Na kwa nini wiki hii hatukuhubiri, ni kwa sababu tulipata msiba, na msiba umemalizika, tumeshanawa maji. Kwa hiyo sasa tunachotarajia, kesho tunaenda katika shamba la injili. Kesho tunarudi katika injili. Si ni hivyo wiki kesho yawezekana nisiwepo. Yawezekana niende mahali fulani wiki kesho. Sawa? Inamaanisha pia wiki kesho tutakuwa busy fulani, lakini huko nitakapokuwa pia nitagonga injili. Na baada ya wiki kesho tena nitarudi tena, tunaendelea na program yetu ya injili. Kwa hiyo asanteni sana. Bwana wabariki.
na karibuni kwa misaada yenu kwa ajili ya Injili. Nimesema tunahitaji spika 3 na spika moja ni dola 250. Tunahitaji miguu na mguu mmoja ni dola 50. Kwa hiyo kwa miguu peke yake ni dola 150 na kwa spika ni dola mia ngapi? 2, 4, 5, 6, 7. Ni dola 750. Kwa hiyo tukipata hizo hela zitatusaidia. Nimesema pia tunahitaji kamera ili kwamba mikutano yetu iwe inaruka live. Amen. Bwana awabariki. Kwaheri.